Somo letu la kwanza litatoka kwenye kitabu cha Mariko, kitabu cha Mariko sura ya 2. Hata tutaanza hapo 1. Inasema kwamba Mariko mlango wa 2 mstari wa 1 inasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Yesu Kristo aliingia Kapernaumu na watu wakasikia kwamba alikuwako katika ile chumba. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Watu wakakusanyika mara moja waliposikia kwamba yuko, na akawahubiria neno. Mstari wa 3 inasema wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu 4. Kwa Kiswahili chepesi ni kwamba watu 4 walikuja kumleta mtu mgonjwa aliyekuwa amepooza mwili. Mstari wa 4 inasema na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwepo, na wakiishi kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Sema amen. Hapo inasema ya kwamba wale watu waliokuwa wakimleta mtu aliyekuwa amepooza mwili, I know mnaelewa kwamba paralytic ama ugonjwa wa kupooza mwili ni paralytic. Ni ugonjwa wa kupooza, mtu hawezi simama, hawezi kufanya chochote kwake binafsi ila kwa msaada ya watu wengine. So huyu mtu alikuwa analetwa na watu 4 kwenye gondoro lake. Na inajulisha vizuri kwamba gondoro ni rahisi sana kubebwa na watu 4 kuliko watu wote, sababu watagawa sehemu zote 4. Wanaweza shika kila mtu pembe moja na mkaipeleka. So walimlete mtu waliposikia kwamba Yesu alikuwa mahali pale, sema amen. Wakamleta huyo mtu, na walipokosa nafasi kabisa kwa mlango, sababu nataka nikuambie, kwa hii maisha usipokuwa na bidii utakosa nafasi. Utakosa kwa sababu kuna watu tayari wametangulia. Kuna watu tayari wanasimama. Kuna tayari wanakupinga. Kuna watu tayari hawakutaki. Kuna watu tayari hawakupendi. So usipokuwa na bidii, sema amen. Uwe na ujuzi, uwe na bidii ya jambo. Kuna vitu utakosa kwa hii maisha usipokuwa mtu ambaye ni mkakamavu, mtu shupafu, mtu mwepesi wa kufanya uamuzi. Hebu sema amen. Hao watu naamini ya kwamba waliuliza wale watu waliokuwa mlangoni kwamba mtusaidie nafasi tumfikishe mgonjwa wetu kwa Yesu Kristo. Lakini wale watu waliokuwa akiwa wamesimama ni kana kwamba walikataa ama walipinga ile swala la kuwaruhusu nafasi ya kumfikisha mali Yesu alikuwako. Wakasimama kidete, hawatatengeneza nafasi. Nataka nikuambie, kwa hii dunia na kwa hii maisha hakuna mtu atatengeneza nafasi yako ili upate baraka. Hakuna mtu atakutengenezea nafasi ili upate uponyaji. Hakuna mtu atakutengenezea nafasi ili utajirike. Hata watu wakijua leo kwamba kuna mahali fulani vitu zinatoka aina fulani, hakuna mtu atakuambia. Umewahi kusikia ni watu wachache wanaambiana, hata familia fulani wakifanikiwa kuweza kujua njia ya kwenda Australia, hawataambia majirani, hawataambia wenzao, wataambiana wao kwa ndani na kusaidia. Unasikia tu mtoto ya fulani yuko ng'ambo, mtoto ya fulani yuko mahali fulani. Ni watu wachache sana utengeneza nafasi kwa ajili ya watu wengine. So watu hawakupata nafasi, na waliamua hata kama hatuna nafasi lakini aturudi na mgonjwa. Hiyo ni kitu moja waliamua, kwamba we are not going back with the problem. We have to get solution before we leave this place. And that is why they take an action. Praise be the name of the Lord. Desperate times requires desperate what? Measures. You have to take action. And I pray today that God will give you strength to take action. Somebody say amen. Amen. Praise be the name of the Lord. Amen. There are some things you lay down by force. Kuna vitu utaweka chini kwa nguvu, hata kama ni ngumu kuachilia, utaachilia.
Sema amen. Mstari wa 5. Mstari wa 5 inaendelea kusema, naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kama uko na Biblia yako na ni yako si ya kuomba, weka alama mali nasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, son, your sins are forgiven. Amen. Mstari wa 6. Nasema hivi, na baadhi ya waandishi walikuweko huko wameketi. Unasikia? Walikuwa na waandishi walikuwa huko. Wakafikiri mioyoni mwao. Wakaanza kufikiria mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Ona hii mtu anasema hivi. Anakufuru. Anamfukuru Mungu. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? These are the enemies, obstacles, barriers, opposition, wicked people who will never miss in a place, and especially a place of success, a place of breakthrough. You will find those characters. They are always there to challenge everything, to cause barriers, to cause conflicts. Somebody say amen. To cause problems, to cause confusion. Somebody say amen. Wakasema ni nani ati mstari wa 8, Yesu akajua nini wanafikiria ndani yao. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Mimi ningeomba leo, ningeomba na kikale na kusema tome wona Mungu gine bwote bunikyu. I wish God will know what my enemies thinks. Mungu ajue wale kitu maadui zangu wanafikiria kwa jina la Yesu Kristo. Sababu hii Yesu alijua mara moja kile wanachowasa. Mstari wa 9 inaendelea kusema, vyepesi ni vipi? Ni gani nyepesi? Kumwambia mwenye kupoza, kumwambia mgonjwa umesamehewa dhambi zako, au ama kusema ondoka, chukua godoro lako, ujitwike godoro lako na uende. Na ili mjue mwana wa Adamu ana nini? Mstari wa 10 haraka bwana. Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe. Sema ya kusamehe. Sema ya kusamehe. Sema ya kusamehe. Na kuambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Akamwambia ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani mwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele ya wote. Akajitwika godoro lake, akaondoka mbele ya watu wote. Hata wakastaajabu wote. Hata wakastaajabu. Wakamtukuza Mungu. Wakasema nini? Wakisema namna hii hatujawahi kumuona na hawatawahi kuona mwingine zaidi ya huyo. Sema amen. Wale watu waliomleta Yesu. Sema amen. Hallelujah. You know, nimefundisha siku nyingine nikasema kuna imani inaitwa corporate faith. Imani ya kukubaliana. Imani ya pamoja. Alafu kuna imani ya mtu binafsi, ambayo Yesu alimwambia yule mtu, imani yako imekuponya. Alafu pia kuna imani, sema amen. Kuna imani kubwa ambayo Yesu alimwambia mwanamke, mama, imani yako ni kubwa. Alafu tena kuna imani ndogo ambayo Yesu aliambia wanafunzi, enyi wenye imani ndogo. Sema amen. Munasikia? So imani ufanye kazi kulingana na viwango. So hii watu walikuja wanne, sema amen, walimlete mtu na walikuja na imani. Sema amen. So I wish I was talking to somebody here. Ninafikiria naongea na mtu. Hello? Uko mahali hapa? Hawa waliomleta huyu mtu, sema amen, walisikia kwanza, habari ya kwanza kwamba Yesu ameingia Kapernaum. Imani huja kwa kusikia na kwa kulisikia neno la Bwana. Sema amen. Ndio tunaruhusu watu hata wale bado wanasumbua kanisani wakae, kwa sababu wakizidi kusikia labda imani itakuja. Sema amen. Praise the Lord. Nimewahi kuona watu wengi wanaongeleshwa maneno mingi kuhusu uponyaji. Unaona anaongeleshwa
labda asisikie siku hiyo, asikie siku hiyo. Mimi nilisema siku hiyo niliombea mtu mlemavu na akapona baada ya karibu miezi 3. Anakuja analetwa na wheelchair, nawekwa hapo, naona mimi ananisumbua roho. Praise the Lord. Nasema anakuja na anakuja kuharibu imani yangu. Sema amen. Nikawa naona yeye, lakini kumbe kila siku yeye anapata baraka na mimi siamini. Mimi nilikuwa nasumbuka, nasema amen. Mpaka hata naambia familia msikuje tena mpaka niwaambie. Sababu naona wanaleta kila mtu kila mmoja. Nikiita wagonjwa hata yeye anasukumwa mbele na wheelchair. Na anafika mbele hapa. Praise the Lord. Naombea watu, naona watu wanaponywa, wengine kichwa ni rahisi kupona, kifua. Sasa ilipofika yeye naona anasukumwa tena wheelbarrow. Inaniumiza roho sana. Nasema sasa si anafanya wengine mbona hajapona. Lakini sema amen. Na alikuwa anakaa tu namna anasikia na anaongea, lakini kuinuka hainuki. But one day tunapoongea na nyinyi saa hizi alipona, ni mkulima sasa, anaendelea kulima. Sema amen. So it was true. Amen. Ilikuwa ni kwa sababu ya kusikia. Sema amen. Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha, nakumbuka nafikiria ni Acts chapter number 14, is it verse number 8, ambapo inaongea kuhusu mtu alikuwa amekuwa na ugonjwa ama alikuwa, amen. Biblia inasema na kule Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Hajawahi kutembea kabisa. Unajua tunapenda Kiswahili ambayo inaeleza ambaye hajawahi kwenda, hajawahi kutembea. Hii hajawahi kwenda, hii hatuelewi. Praise the Lord. Alikuwa hajawahi kutembea huko Listra. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa, huyo mtu akasikia Paulo alipokuwa akihubiri neno, ambaye akamkazia macho na Paulo akamkazia macho. Mimi nataka msikie maneno. Na kuona ya kuwa Paulo akaona ya kuwa ana imani ya kutosha. Unajua kuna imani zingine haitoshi. So kwa hivyo usimuombee kila mtu. Angalia kwanza kabisa, ukiona imani ni kidogo usijaibishe. Sema amen. Kama ako na imani ya kutosha, omba. Kama ana imani ya kutosha, fungia maombi yako, utapata aibu ya ajabu. Sema amen. Paulo na kwanza hii mtu, praise the name of the Lord. Wacha niwaambie, ni muhimu sana kusikia neno. Ambia jirani yako nasikia neno. Kuna watu wangejinyonga, lakini baada ya kusikia neno anasema asikufi tena. Hiyo imekwisha. Sema amen. Praise the Lord. Unajua juzi ati kuna mwingine alinipigia simu, mama sijielewi ni wa wapi. Akanipigia simu, akasikia simu yangu. Unajua niliweka ringtone kwa simu yangu hii ya, sio ringtone, sikiza. So sikiza tune. Niliwekewa na vijana zamani Kericho. Ninahubiri kwa hiyo ringtone, nasema kwa neno lake itawezekana. Hata kama hakuna kitu, kwa neno lake itapatikana. Sema amen. Sasa mama akapiga, mimi sishiki simu. So sikushika, alipiga mara 3. Sababu mimi huwa ni ngumu kushika simu nikiwa maybe mahali kama hapa, maybe nahubiri, maybe naongea na wageni. So baadaye jioni akapiga tena. Nikaona wacha nimpigie. Amepiga mara mingi. Nikampigia sijimjui. Akaniambia, Bishop, kwanza niko na ushuhuda. Nikaambia ushuhuda gani? Nikaambia wewe ni nani kwanza? Unajua wakala wa kuambia yeye ni nani? Anakuambia, anaweza kukuambia tu sawa, nikuombea mboga. Hata mboga wakala wanakuambia. Praise the Lord. Hawakusalamii kwanza, wakwambie mimi hawajui kwa dress themselves, yani kusema mimi ni fulani wa fulani, natoka sehemu fulani. Anasema, Bishop, unajua ile muujiza imefanyika? Nikaambia nijuaje sasa? Akaniambia muujiza imefanyika, wacha nikupee ushuhuda. Na unaitwa nani? Akaniambia majina. Akaniambia, asubuhi leo niliamua, wakati nilikuwa nakupigia simu tayari nilikuwa nimenunua kamba ya Manila. Nilikuwa nijinyonge leo. Deni Bishop imeniua. Ninadaiwa kila mahali, nimetishiwa maisha na watu. Sema amen. Akasema lakini niliposikia hiyo ni ujumbe, hata nilimwambia mama. Nikamwambia mama, mtu ameniambia muujiza ambaye sielewi. Na ni wakirijo huko mbali sana. Akasema niliposikia tu
Hiyo maneno unahubiri kwa simu. Niliweka kamba chini na mpaka saa hii sijali tena, wacha wafanye ile wanataka kufanya. Mimi nikalishangaza, mimi sionagi ni kitu ya muhimu, lakini amesikia neno la Bwana kwamba Yesu aliwaambia akina Petro mfue samaki. Petro akalete jambo ya kwamba tumefua usiku mzima samaki hakuna. Yesu lakini akamwambia Yesu, lakini kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeongea. Unajua Mungu akiongea ni tofauti. Sema amen. Na kwa sababu tumesikia neno lako tutafanya. So walifanya kulingana na neno, na walifanya kutokana na neno la Yesu, na kwa kufanya kwa kutokana na neno walifua samaki za kutosha. Hebu sema amen. Na mimi nikahubiri kwa neno lake, hata ile kitu hauna utapata kwa neno lake, hata ile maisha umepoteza utapata kwa neno lake. Sema amen. Haleluya. Hiyo ni mahubiri ya zamani sana, miaka 15 iliyopita, lakini sasa mama alipona. Sasa sikia, huyu anasema kulikuwa na mtu kiwete. Hebu sikia kwanza, tangu azaliwe hajawahi kutembea, lakini kitu imemsaidia ni kusikia. Acha niwaambie, ni muhimu sana kutokuwa introvert, na ni muhimu sana kutotegemea maneno ambayo unasikia peke yako. Unaweza sikia maneno ya watu ya kukuvunja moyo, lakini jaribu pia kutafuta nafasi ya kusikiza neno. Hebu sema amen. Biblia inasema huyu mtu alisikia Paulo akihubiri. Paulo na yeye akamkazia macho. Sema amen. Waone vizuri kabisa. Upime imani kama ako nayo. Akapima akaona hii yako na imani. Paulo akasema kwa sauti kuu. Akasema kwa sauti kuu. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Akasimama upesi akaenda. Praise the name of the Lord. Akasimama, alisimama ama kusimama? Sema amen. Paulo alipona, imani yake inatosha. Amen. Praise the name of the Lord. Let me tell you. Wacha niwaambie leo, it is okay my son, you can sit. Vile tunakaa kanisani hapa, haijalishi umekaa kanisa miaka mingi. Unaweza kaa kanisa miaka mingi na hakuna kitu imebadilika kwa maisha yako, kwa sababu neno ambalo umesikia haijawahi kulete manufaa yote katika maisha yako. Bado umekwama katika sehemu fulani. Bado umekwama katika mzigo wa dhambi fulani. Bado unafanya vitendo fulani ambaye hairuhusu neno iweze kufanya kazi. Sema amen. Praise be the name of the Lord. Niliwahi kushangaa siku moja, mtu mmoja akaja, sijui tunaitaka watu wa kifunga macho muujiza ama watu wa maajabu muujiza. Akakuja akaleta dawa fulani, akaingiza kwa Fanta hivi. Fanta ambaye najua haiwezi poteza rangi yake ya Fanta. Unajua kila mtu anajua Fanta hapa. Kama hujakunywa Fanta hujawahi kuwa mgonjwa. Sema amen. Unajua Fanta zamani ni dawa ya watoto. Ukiona ndugu yako amekuwa mgonjwa na amenunuliwa Fanta, lazima kesho uanze kuwa mgonjwa hata kwa lazima. Sema amen. Silikuwa tunafanya namna hiyo, ndio ukunywe hizo soda kwa sababu hakuna jengine vile utapata. Amen. So ulikuwa unajifanya wewe ni mgonjwa, hata unataka nini? Nataka Fanta. Huyu mtu alilete dawa fulani chembe na akasema hii ni dawa ya kuosha damu. Akaweka kwa Fanta hivi na akasema ngojeni kidogo. Fanta ikapoteza ile kala, ikakuwa maji white. Paka sisi tukashangaa, tulikuwa na Reverend Aaron. Nikasema kwani kuna kitu inaweza toa kala ya hii vitu ya soda? Praise the Lord. Hata ukifanya nini kuna kitu inaweza fanya hivyo. Aaron akasema si tumeona na wewe. Akasema chukua hii dawa uende uoshe naye damu, ukimeza moja itaosha damu. Kumbe tu ni ujanja tu. Praise the Lord. Tukoona damu. Sasa hatukufikiria na damu ikikuwa maji. Unaona ujinga? Lakini sisi wote tulinunua, ilikuwa ni 100. Watu wengi walinunua Kericho, tulikuwa tunasimama. So tunaenda kuosha sababu tumekuwa na ugonjwa mingi siku mingi. Sema amen. So tukasema tumepona. Kama Fanta imekuwa clean safari moja. Hey, hata sisi tunabeba hii kitu. So kila mtu 100. Nikamnunulia yake, nikanunua yangu. Tunaenda naye kwa mfuko. Tunafikiria tu vile Fanta ilibadilisha kala. Hata sisi kuanzia laiza tutakuwa wagonjwa. Tukaenda kumeza,
Praise the Lord. Tukangojea matokeo. Nikangojea Reverend Aaron sasa, sababu alikuwa anasema mguu inamuuma. Nikamuuliza baada ya wiki moja, ananiambia na bado bwana haijabadilika. Sasa baadaye mtu mwingine mwerevu sasa akatupata. Akasema ulinunua ile vitu. Ile ni chemicals ya kuondoa tu food colors. Ina deal na food colors, inaondoa tu food colors. Nikamwambia na tumemeza. Tulisikia mara moja tukameza. Sema amen. Sababu tuliona kwa matendo. Praise be the name of the Lord. So, nilikuwa naelekea wapi? Nilikuwa naelekea kwamba there are some things as you sit here that is said that is in this Bible. Do you know, mnajua ni kwa nini Wakristo walokole wa kanisa za viroho wanateseka sana licha ya kukaa kanisa miaka na mikaka? Ni kwa sababu kusikia ni rahisi, lakini kuweka katika matendo imekuwa ngumu. Sema amen. Imesemekana fanya hivi, watu wengi wafanye. Na ndio maana yake Yesu alisema, ama Yakobo akasema, amebarikiwa mtu anayesikia na kutenda. Sema amen. Maandiko ikasema mtu anayesikia na afanyi ni kama mtu anajenga nyumba yake juu ya mchanga, ambapo mafuriko ikija itaharibu. Na anayesikia na kufanya ni kama mtu aliyetengeneza msingi ngumu. Amen. Akajenga nyumba yake juu ya msingi ya mwamba. Na maandiko inasema maji itakapokuja haiwezi kutingiza ile nyumba, kwa sababu imewekwa juu ya msingi ngumu. Hebu sema amen. Mnaweza kujiuliza kwa nini watu ambaye amekuwa kwa hiyo kanisa, tumesikia bishop ameokoka vizuri, tumesikia pastor ameokoka vizuri, tumesikia watu wamesimama, mbona fulani ana tabia fulani? Sio makosa yake. Neno ile analosikia alinjawahi kuchanganywa na imani. Sasa Paulo ilibidi afanye kitu inaitwa x-ray, kitu inaitwa scanning ya macho, amwangalie vizuri. Akamwangalia intently, Kiingereza inasema intently, kwa makini. Akaona kabisa hii mjamaa, hii kiweta hii, vile anasikia. Unajua kuna watu wanasikia neno mpaka unajua kuongea mpaka mtu anashangaa na mdomo. Yaani anasikia na mdomo na macho na masikio. Ukiona mtu amekaa, yaani ameshangaa na songi, ujue ameingiwa na hiyo maneno. Hiyo mtu anytime can make any decision. Anaweza fanya uamuzi wa maajabu mahali pale. So Paulo alipopima vizuri, akaona anasikia, akamwambia kwa sauti kubwa, na inataka sauti. Sema amen. Wewe mtu, sababu anaweza regea tena na alikuwa ameinuka. Amuka enda. Na sema amen. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Unajua kuna kitu kingine unafikiria ni uoga. Uoga ni sumu ya imani. Sema amen. Praise the Lord. Nasikia kuna siku Benina ameenda Tanzania. Na Tanzania wachawi ni wengi. Na akiwa anahubiri, sema amen, wale watu waliletwa viwete ni wengi sana, sababu mkutano wa Benina iko na miujiza nyingi. Na Mungu ambariki mtumishi wake. Hana vipawa ya uponyaji. So wakati watu wa Tanzania wamejua anakuja, walilete viwete. So kulikuwa na kona viwete zimekusanya. Na wamekuja na imani ya kwamba Benina kifika tu tutapona. Sema amen. So kwa sababu walikuwa wamekuja na roho ya kusema tutatembea. Amen. Kidogo kidogo kwa mkutano watu wakawa wanapiga kelele, wanapiga nduru huko. Kumbe watu wanatoroka, wanakimbia. Kumbe nyoka kubwa ya wachawi inakimbia, inakuja karibu na madhabahu. So ikapitia mali wachawi, mali viwete wako. Hakuna mwenye alibaki kwa kiti. Sema amen. Si walikuwa tayari kutembea. Sema amen. Wote walikimbia na watu. So ilikuwa itafutwe baadaye mwenye kiti alienda wapi, sababu wamewacha wheelchairs, wameingia kwa watu katikati. Sema amen. So ikabidi wale ushers wanauliza mwenye kiti ni nani? Hakuna mwenye anajitokeza. So mkutano ilisha namna hiyo. Sema amen. Hawajulikani walienda wapi, lakini watu waliponywa. Na Benina, haleluya, ye mwenyewe Mungu akamsaidia, akaomba, yule nyoka akaanguka hapo, akaendelea na ibada. Sasa ikabidi awakusanye watu.
Watu wakawa kelele ikawa ni mingi, wakasema wamalize mkutano ya siku hiyo, kesho wataendelea. Lakini tayari watu wenye ugonjwa mbalimbali, amen, nyoka iliwashughulikia, yani woga iliwashughulikia na wakapona. So you don't know, nimepaka wale huwa najiuliza, hauwezi jua njia Mungu anafanya kazi. Sababu hii ni kitu hiyo mchawi alikuwa anatuma kufuruga mkutano isiendelee. Lakini kwa njia nyingine, I want to tell you, praise the name of the Lord. You don't need to get afraid. If God is on your side, who can be against you? Somebody say amen. Maandiko yanasema kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume na sisi? Hata uwe mahali ambapo unasikia umefika mwisho, sema amen. Mungu ni mwema. So maandiko yanasema kwamba Paulo alipoona ule mtu akaona yuko na imani, na Yesu pia na yeye. Wale watu walipokosa mlango walipanda juu ya dari. Nataka nikwambie my friend, ambao unaona umefika mwisho, hakuna mwisho kwa mtu wa Mungu. Sema amen. Watu wakifunga mlango zote za chini, hawezi funga ya juu. Sema amen. Kama kuna mali nafasi haiwezi isha hapa juu. Dunia watajenga kila mali, lakini utaambia ninakuja na innovation na nitaishi juu yenu. Sema amen. Because there is an option for the child of God. You must succeed. Praise the Lord. There is no question about this. You must succeed. You must overcome. Lazima ushinde. Hebu sema amina. Sema amina mzuri. Hallelujah. Maandiko yanasema Yesu pia na yeye alipoona imani yao. Imani ya nani? Si ya mgonjwa. Mgonjwa hakuwa na imani tayari. Huyu alikuwa amekwisha. Kuna watu hawana imani. Sema amen. Lakini kuna watu ambaye tunaweza simama kwa niaba ya watu wenye shida. Praise the Lord. Unaweza simama kwa niaba ya nyumba yenu. Unaweza simama kwa niaba ya watoto wako. Sema amen. Unaweza simama kwa niaba ya mgonjwa mwingine mahali fulani, na kusema kwamba Mungu, my family, my father, my mother, my children will never perish. Somebody say amen. So these people, they were so resilient. Walikuwa na nguvu na bidii kiwango ya kwamba walipanda juu. Mkutano unaendelea ndani, watu wanapanda juu ya mabati. Unajua ingekuwa mahali ingine ashes wakineno kwa angeshughulikia. Kwambia mnafanya nini, mnabomoa kanisa. Sema amen. So wao wengine nafikiria wawili wamepanda juu, wanaambia wale wako chini sukuma juu. Unajua hiyo ni process. This is a faith, this is a process of faith. So walipofikisha juu, tena wanabomoa nyumba. Sema amen. Unajua wanaharibu nyumba na wanavunja kanisa. Alafu sasa wanafunga na kamba, sijui walikuwa wamekuja na kamba. Hiyo kitanda ni ya maajabu. Wakamteremsha polepole mpaka mahali Yesu alikuwako. Unajua alikataza mlango na wakakataza kila mali. Na kuambia kama Mungu atakusaidia, hakuna mali imefungwa kwako. You will succeed. There is no other option. Hakuna njia nyingine. Hii utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. I wish naongelesha mtu mahali hapa kwa jina la Yesu. Hallelujah. So Yesu hakushughulikia na huyu mtu kwanza. Aliangalia watu wenye wako juu. Wanaume wenye kifua. Watu wamefunja kanisa. Na Biblia inasema kabisa Yesu aliwatazama. Na maandiko yanasema Yesu alipoona imani yao. What was the faith? Faith was the actions. So faith without action is dead. So when Jesus saw their faith, how did their faith, imani yao ilionekanaje? Ilionekana kwa kubomoa nyumba. Sema amen. Pili, imani yao ilionekana kwa sababu wameachilia mtu afike chini na hawana njia ya kumrudisha. Unajua wakupanga exit. Haleluya. Walipanga tu vile mtu atafika kwa Mungu. Sasa waliona tu bora amefika mali, hawakukumbuka kusema kwamba na asipoamuka. Unajua sisi kwanza kwa kabila yetu lazima tufikirie matokeo chafu kabla ya tujapata kitu. Ndio wendi siko mai. Yani na nikienda na nisifike. Praise the Lord.
Hata tunaambiana we ukienda kwa gari, ukienda matatu, omba vizuri labda usifike. Yani tunaanzia negative. So Yesu ilimshangaza Yesu sababu kutengeneza mpango ya kumrudisha mgonjwa nyumbani. Waliweka mtu chini na ndi hapo. Sema amen. Praise the name of the Lord. Then the man, when Jesus saw the man and he saw their faith, I want to say today, may your faith be visible. Praise the name of the Lord. There is what we call visible, seeable faith. A faith that can be observed. A faith that can be seen. Somebody say amen. Nakumbuka ninasemaga mambo yangu ya imani ni ujinga, lakini naambia mama, siku ile nikienda Mombasa nikaambia mama ninaenda, akaniambia sasa unaendaje? Nilikuwa na 5 shillings. Unajua huwezi amuka kama kichwa yako ni mzuri. Sema amen. Na kusema unaenda Mombasa na shilingi 5, na nilikuwa Kericho siku hizo. So nikachukua 5 bob nikaonyesha mama, hii ndio ninaanza nayo. Sema amen. Na siku hizo boda injafika ya kunikimbisha nifike kwa stage. Nikamwambia mama, niko na 5 bob na niko na kifungu nilipata nje ya nyumba yangu tulipokuwa tunachimba mali ya kujenga kanisa, nikapata kifungu ya gari. Nilikuwa sijawahi kushika kifungu ya gari hata ya mtu. Hata ya mtu kupea tia mtu niambiwe chukua kifungu fikisha hapo. Nilikuwa sijawahi. Sasa nikapata imeshikwa na kutu na tulichimbwa. Nikaona kifungu ya gari. Nikasema for the first time nimeshika kifungu. Hii itakuwa kifungu ya gari yangu. Nikaweka mfuko. So nikaambia mama, mimi naenda Mombasa na siku ile nitarudi. Narudi na gari. Akaniambia Mungu akusaidie. Unajua mama, unaona sasa ukiona wasimu kama unaambia nini? Utarudi njoo wendi. Mungu akusaidie. Sema amen. So mama akaniambia Mungu akusaidie. Mimi nikaenda kufika njiani nikasimama, basi sikapita. Wananiuliza umekata risiti? Nakatwa risiti hapa. Nikaambia sijakata. So mwingine akafika akasema tunataka mtu mmoja, kukakosa na mtu mmoja. Nikaingia kwa hiyo gari, nikaulizwa lete pesa, nikaambia kuna mtu atatuma. Twende tu. Na mimi sasa hiyo nikaanza taneboy. Tunashuka, tukafika, praise the Lord. Mimi naona hakuna njia nyingine sasa. Kufika Londiani hapo watu wanaingia wengi. Ninaamuka mwenyewe ndio mimi nasaidia kubeba mzigo ndio nisidaiwe. So ile rafiki, praise the Lord. Yule rafiki akawa rafiki na yeye. Yule taneboy ameona mimi naweza mzigo. Mimi nikiona mahindi mara moja usho. Utajua wewe ni pastor baadaye. Sema amen. Tukafika Nairobi. Watu wengi wakashuka. Akaniambia ule mtu wako hajatuma. Nikaambia na sijaona kabisa. Tuendelee ndugu yangu, tuvumilie. Sema amen. Tukaendelea na safari. Tukaendelea. Maajabu ya Mungu. Praise the Lord. Nilienda Mombasa bure bila pesa. Kufika hivi ili nilipe hao pesa yao, nikaona hawaangalii na shughuliki na mimi nikaingia. Nikaambia Mungu, hata kama leo ungefikaje hapa. Sema amen. Nikaingia hivi sasa, bado naenda Kwale. Nilikuwa nifike Mombasa niende Kwale sababu tulikuwa na conference. So nikafika sasa, nimechoka. Hiyo safari ya usiku mzima, sijakunywa chai, niko na njaa, mguu imefura. Nikakaa mahali fulani, hotel fulani, nikakaa TV. Wananiuliza unasikia ukunywa? Nikaambia mko na maji ya machungwa ya limau kwanza. Naomba mnipe maji ya limau kwanza jamani. Yani kutayarisha tumbo ndio nikule na hakuna pesa. Praise the name of the Lord. I want to tell you, if you don't practice small things, you'll never understand the essence of faith. So nikaletewa maji ya limau, nikunywa akifikiria. Mimi nikawa na shika kwa hivi. Simu imeingia 300 shillings. Hallelujah. Nikaambia sasa niletee breakfast. Breakfast ya Mombasa ni mifupa na supu na chapati. Niletee breakfast yote hapa. Sema amen. Nilijua haitamaliza 100. Nikagonga nikashiba. Praise the Lord. Toka nyumbani. Mimi ni tajiri kama wengine. Unajua huwezi jua hata alitoka wapi. Sema amen. Kidogo nikaingia gari nikaenda Kwale. Sema amen. So rafiki yangu akanipigia simu. Reverend Ngetich, uko wapi? Nikamwambia niko Mombasa. Kwani ulienda lini? Nilienda juzi. Mbona hukunipigia? Ulipita Nairobi na hukunipigia? Nikamwambia ilikuwa usiku sana. Sikukupigia. Sasa uko Mombasa bwana, unajua
Nimefikiria sana nilipokuja kwako na ukaniombea biashara zangu zimefaulu sana. Nilifikiria nikununulie kagari. Nikaambia saa hii na ilikuwa saa 6 usiku. Praise the Lord. Amen. Hai, akaniambia kesho tafuta gari. Suko Mombasa? Tafuta gari kesho. Unajua mali magari iko. Nikaambia niliona mingi. Hata ya watu yani niliona magari Mombasa ni mingi. Na mimi sijui mali magari nauzwa lakini niliona magari zinatembea mingi. Sema amen. Aliposema namna hiyo kwamba kesho tafuta, niliruka kwa kifungu. Nilikuwa nimetoa nguo na iko na kwa koti. Nikaenda nikasema Mungu, kabisa katika jina la Yesu. Mashetani ambao mtajaribu kufunga, nimeanza kuwapiga mapema. Ninawakemea katika jina la Yesu Kristo. Roho ya watu kurudi nyuma. Hey, praise the Lord. Haza nikashika kifungu na mna hizi tawaachilia nikalala naye. Hakuna usingizi tena. Usingizi ilikataa. Wewe hujawahi kuona bwana. Ukitaka sema amen. Usingizi ilikataa mpaka asubuhi. Najaribu kulala ni kama sijui nimekula miraa, yani silali. Nikipinduka upande huu, nasikia tumbo hapa imeanza kuwaka. Nimekunywa maji, kila kitu haingii. Najaribu kusoma Biblia ni kama mimi nasoma kitu sielewi. Asubuhi kafika. Nikaenda kwa mhubiri akasema tungoje mpaka tumalize conference ndio tufanye wiki hiyo. Nikaambia labda wewe. Hata tungoje mpaka next week. Tunaenda saa hii. Nikamweleza unajua ni kitu Mungu amefanya na ukizuia na ukichelewa tunaweza poteza. Let us go. Praise the Lord. Tukaenda tena, sijui kama atatuma ama atumi, lakini moving is an action of faith. Somebody say amen. Nikaamua twende. We are not sure. Na alisema jana usiku na hajaongea ingine, asubuhi si tuliamua kwenda. Sema amen. Tukaenda paka tukafika town. Tukatafuta gari, nilikuwa nataka Prado. My first car nilinunua ni Prado, lakini haikufika nyumbani. Taambia nyinyi siku nyingine kwa nini haikufika. Baadaye nilikuja na nyingine tofauti. Sema amen. Lakini tulipiga bei gari, tukamwambia gari imepatikana. Akaniambia uko na account kwa Equity ama Cooperative ama KCB. Kaambia account. Mimi sina account. Nilikuwa na Equity zamani lakini nilifanya nini? Ilifungwa. Mimi nataka niwaonyeshe leo hii. Na hizi vitu mimi nahubiri leo kama bado niko mtakatifu jinsi nilivyokuwa. Huyo Mungu hajabadilika kwangu. Sema amen. Na mimi nataka leo niwaambie kwa vitu zangu zote Mungu amenifanyia. Hakuna kitu imekuja kwa njia ya kufikiria kwamba ingefanyika. Vitu zangu zote ni vitu ukijaribu kufanyia hesabu haiwezekani. Sema amen. Kusafiri kwangu kwenda ng'ambo, kusafiri kwangu nini, kununua kwangu chochote, kupata kwangu chochote, ukifanya hesabu ni kitu haiwezekani. Sema amen. Wacha ile unasema kwamba niko na hii documents na hii nikiongeza na hii itafanyika. Yangu hakuna. Sema amen. Nilipata PhD ndani ya blanketi. PhD. Praise the Lord. Nikaota ndoto nimeenda shule, nimeenda secondary, nimeenda university, Nairobi University. Nikaona nikifanywa graduation. Nikapewa masters. Na sijawahi kukanyaga class. Na ilikuwa ni usiku moja kwa blanketi ndani. Praise the Lord. Haikuisha wiki mbili, nikapigiwa simu kwamba unataka kupewa PhD, unataka kupewa doctorate. Nikuwe doctor kwa sababu tumeona Facebook, tumeona YouTube, tumeona kazi yako nzuri. Tumeguswa na Mungu kukupea honorary degree. Sema amen. So, nikaandikiwa na hiyo watu. Nikaambiwa, nikauliza ni shilingi ngapi? Akasema hakuna kitu unalipa, ni 3,000 peke yake. Nikashangaa 3,000. Na watu wanalipa mpaka wanauza shamba wasome. Na mimi nimesoma ndani ya blanketi usiku. Sema amen. Hallelujah. Niliambia mama, nimeota leo nikiwa university. Na ndi kabisa yani mimi naota nikiwa university. Mpaka mimi navalishwa hizo vitu. Mpaka mimi naona watu wakubwa. Ai, jamani. Praise the Lord. Ukienda kwa ofisi yangu uone hiyo kofia. Hiyo ni ya PhD. Kamba imekaa hivi. A school dropout, mtu ambaye ni bure, mtu mwenye hawana sura, mtu mwenye familia hata hawana jina. Unajua kwetu haina hata jina. Ukiuliza vizuri kwa watu utakosa nyumbani. Hatuna jina. Praise the Lord.
We are nobodies of this world. But Jesus Christ, because of his faithfulness. And that is why I will stick to serve Jesus the rest of my life. Somebody say amen. Nobody, nothing can reduce me. Nothing can take me away from serving God. Somebody say amen. Look here. When I was there in Mombasa, that person, kwa imani, nikamwambia tuma kwa account ya Bishop rafiki yangu. Akasema ni mwaminifu. Nikaambia unasikia ni Bishop? Ni mwaminifu sana, niko kwake. Nakula kwake. Akasema sasa gari umesema ni ngapi? Tukasema 550,000. Na mimi bado niko na 5 shillings na kifungu. Inaingiana. Hebu fanya hesabu yako, inaingiana kwa kichwa, Sema amen. Akasema basi tuma hiyo account. Tukatuma account. Sasa unaogopa kupigia mtu kila wakati, sababu ni mtu amekusaidia. Unajua mtu akikusaidia. Unajua kuna watu wako na tabia mbaya. Ukisaidiwa na mtu, kesho ndio hiyo wewe. Makiamgi. Ndio atunja kula. Yaani mpaka mtu anasema, hii ni wasimu gani? Hebu anza kupata tabia, praise the Lord, ya kusimama. Sasa tulikaa karibu 30 minutes na Bishop. Nikaambia kama ni pesa kuwekwa hivi, si imeingia, twende. Nikapeleka yeye. Tukaenda tukaona, akaniambia hakuna. Nasikia kitu inasema, lakini roho inasema itakuja. Usikubaliane na ile hapa, kubaliana na ile uliamini. Imani haina hisia ile ya kuhisi na hisi itafanyika, ni kuamini. Sema amen. Sijui ni kwa nini nimehubiri imani na si kwa nihubiri imani. So tukarudi almost 2 hours. Tukarudi mara ya pili, mara ya tatu. Huyu mpaka huyu sasa, naona mashetani imeanza sasa kazi kuchangamka. Mpaka huyu akaniuliza, unaamini huyu mtu? Unajua mimi, akaniambia wacha nikuambie Ng'etich. Sinjawahi tangu nizaliwe kusikia mtu ananunua gari kwa mtu mwingine bure. Unaona yangu hii ni 350. Tulichanga 1.5 years. Na wewe unataka gari ya 550 ambaye ati mtu mwingine ambaye mlijuana tu rafiki ati anataka kununulia. Fikiria vizuri bwana. Nikaambia, sasa hiyo ndio najua Mombasa iko joto mingi. Ndio jazo sasa ikaanza kuteremka kila mahali mpaka kwa mguu. Nikajitia Mungu in the name of Jesus, hallelujah. Nikaacha naye nikasema, nikaambia ndugu yangu, wewe ni mhubiri lakini uko na roho, imani yako iko chini sana. Akaniambia basi yako iko juu. Ndio nikaenda sasa kando kuambia Mungu, nakemea hiyo roho ya hiyo mtu. Anataka kufunga njia yangu. Sema amen. Sasa sikumuuliza tena twende kwa bank sababu nimeanza kuaibika. Nikaenda kwa ile gari tumepiga bei, nikaenda nikakaa ndani. Ilikuwa gari red. Nakaa ndani ya gari. Nasoma Biblia iendi vizuri. Nikasikia nyimbo sasa. Nyimbo zinaenda. Kasikia nyimbo kidogo, ananiambia yeye mwenyewe akanitana. Kuja. Niambia ni nini? Akasema pesa yako imeingia. Niliambia nilikuambia nini? Nilikuambia nini? Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana, tukalipa gari ile nilikuwa nimepiga bei. Ikakataa kuwaka. Kabisa. Mungu alikuwa hajatosha nigendeshe brado. Ilikataa. Na ilikuwa inafanya. Paka tukanunua ile inaitwa, tunaitaka chambuli, hiyo DX hiyo. Tukabadilishwa tukapewa hiyo. So nikakuja nyumbani na gari. Vile nilienda bila pesa, ilipatikana ya mafuta, ikapatikana nini, nikapigia Reverend Aaron sababu sijui kuendesha. Niko tu na kifunguu. Praise the Lord. Reverend Aaron akatoka Kericho mpaka Mombasa akuja niendeshe. Nafika Kericho na gari na nilienda na kifunguu ya kutu. Sema amen. Watu wa imani wataitwa devil worshippers kwa sababu hawajulikani source. Praise the Lord. Unajua kuna watu wanauliza vile ulitajirika na waulizaki vile ulikuwa maskini. Praise the Lord. Mtu akiuliza siku nyingine huyu mtu anapataje hizi mali, muulize na huyu maskini anapataje umaskini. Why are you not asking that? Praise the Lord. Hallelujah. Why is it so questionable? Kwa nini inakuwa na maswali mingi to get wealth, to get riches? Watu walianza kushuku. And they were not challenged with my poverty. Kama umaskini yako haisumbui watu. Na ndio nimesema leo, praise the name of the Lord. If you listen, if you live between the people, ukikaa katikati ya watu, hautawahi fanikiwa na kuambia. Kwa sababu maneno ya watu itakusumbua mpaka imalize imani yako. Na ndio maana yake wale watu walisema mmekataza mlango, hamtafunga juu.
Sema amen. Nataka ufike kiwango ambayo imani yako haitazuiliwa na watu. Maandiko inasema Yesu, verse 5, when Jesus saw their what? Their faith, he said to the paralytic man, son, your sins are forgiven. Praise the Lord. There is power in forgiveness. I want to tell you, it doesn't care how much faith you have, but you must be forgiven. You must be forgiven. Somebody say amen. It doesn't care the name you have. You must be forgiven. It doesn't care the title you have. You must be forgiven. It doesn't care the religion, the faith, or the denomination you associate yourself with. You must be forgiven. If God forgives you, you are guaranteed of success. Forgiveness is a guarantee of miracle. Somebody say amen. Ukisamewa, sema amen. Wacha niwaambie, tunaweza kaa na watu wengi hawajasamewa. Hallelujah. Sema amen. Ambia jirani yako ukisamewa. Ambia vizuri. Ambia ukisamewa. Unaona? Sema amen. Yesu alipoona imani yao, akamwambia mgonjwa, umesamewa. Kwa nini hajasema umeponywa? Sikia, hakuna uponyaji bila msamaha. Hakuna baraka bila msamaha. Hakuna maisha mazuri bila msamaha. Sema amen. Praise the Lord. Siku ingine tukiwa vijana, unajua siku zetu tukiwa vijana, tukiwa shule, ni zamani kidogo, tulikuwa darasa la 6. So tulikuwa tunaenda kupelekea mwalimu maji. Sema amen. Na hii mwalimu alikuwa mkisirani sana, anaitwa Kimani. Sijamsahau mpaka wa leo. Alikuwa anatupiga. Alikuwa anafundisha sisi hesabu na alikuwa anatupiga sana. Kwanza mimi tulikuwa tumeshonea unararua kinyasa kwa lazima ndio upige kiraka, ili ukipiga kiraka usipige na kitu kinyepesi. Unaweka blanketi na unaweka sasa ya blue. So akikugonga unapeana kabisa hapa, inagongwa boom. Boom. Praise the Lord. Na unajifanya na usiki, lakini blanketi ndio inagonga boom. Boom. Lazima utumie akili bwana. Maisha ni kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulikuwa unaumia hapa. Kuna mjama mwingine alikuwa wa Western, yeye alikuwa ameraruka na hajashona chochote hapa. Yaani unaona kabisa anagongwa nyama pengnana na anasema kaza mimi nichapwe nyama. Praise the Lord. Usiku napiga kiraka, nakata blanketi, napiga iende upande ule na upande huu. Inaitwa protection. So akigonga anagonga protection thing. Unajifanya unalia lakini unacheka ndani. Sema amen. So kwa sababu alikuwa anatupiga sana, tunaenda kulete maji kwa walimu. So saa ya games, saa 10 tunaambiwa tuende tuchukue maji. Tunaenda chukua maji mzuri kwa well. Sema amen. Tulikuwa karibu vijana, tulipelekea walimu kwa Stavan. Shule ni kubwa. So nyumba ya walimu iko huko chini. Tulikuwa karibu vijana 30 hivi. Wanapelekea huyu mwalimu, wengine huyu mwalimu. So tukaona kwa jirani hivi na tuko na njaa, tuendage lunch. Carrots imeiva. Mmoja akaruka na akang'oa karati ya wenyewe mrefu hivi na akauma mmoja hivi. Tukamwambia bwana si utupe hapa. Akasema ai, yani niruke mbaki huko niwalishe. Na anakula na anasikia karanga kanga. Sisi wote praise the Lord, tukaruka, tukang'oa karati. Tulikula karati ya mtu, unajua watu 30 na wako na njaa. Yani baada ya dakika 2 hivi karati karibu 8 kila moja amekula. Shamba ikakuwa karati ni moja. Karati karibu simeisha. Tukarudi kwa shule. Sema amen. Kesho asubuhi tuko kwa parade. Hiyo shule walikuwa wanapiga watu bwana. Sema wale vijana wote jana mlienda kuchukua maji, mtabaki kwa parade. Kwa assembly. Sikia tumbo imeanza kuharibika. Ile karati. Mungu, tutafanyaje? Tukaambiwa lakini watu wengine wakaenda. Tukabaki watu 7.
tukaamua sisi tubaki. Kwa sababu sisi tukaulizwa, nyinyi ndio mlibaki. Nani walikula karata? Tukaambiwa ni sisi. Praise the Lord. Mlikuwa na kina nani? Andika wale watu mliona naye. Tukaona wakina Wanjima, marafiki zangu. Tukaandika majina ya wajamaa. Praise the Lord. Wakaenda wakaitwa kwa madarasa. Tukarudi kwa ile watu 32. Tukarudi wote. Ikasemekana sasa sisi tulikuwa tumebaki kujionyesha tulikula karata. Ikasema fulani, John Kibet, kuja. Enda huko. Praise the Lord. Yaani ukiitwa unasikia uenda huko ni kama, kwa sababu hiyo ofisi walikuwa na bao wengine ya kufungia watu shingo ndio alafu upigwe yani kila mali. Tukasema tumekufa bwana. Tukaitwa watu 7 tukaenda kando. Tukaambiwa sasa nyinyi kwa sababu mlibaki na mlikubali kwamba mlikula karata, mmesamewa. Yaani ile kicheko ilikuwa hapa saa hiyo. Hey! Tumesamewa. Hata kusema hiyo lakini tulisamewa. Tulisamewa yani. Tuliposikia tumesamewa yani unaenda yani unasikia tu yani umesamewa bure. Praise the Lord. Wajamaa wakaingizwa kwa ofisi. Dakika 2. Oi. Paka tukaanza yani kwa klasi unakaa sasa umeanza kuinama. Ana wewe ama anarudi. Ama anarudi. Vile watu wanapiga nduru. Sema amen. Unaanza kushika tumbo, Mungu, haki ya jamaa tufanye namna hii. Haye tulikaa siku hiyo. Tulikuwa wangwana. Sema amen. Tukitumwa na walimu, sisi wenyewe ndio tulikuwa tuna mob class na tufanyagi ni kazi ya wasichana. Lakini sisi ndio tuna mob class sababu tumesamewa. Sema amen. Na tunataka kuonekana kweli tulitubu ya ukweli. Hii ni toba ya ukweli. Sisi ndio tuna mob class. Mwalimu anaona these boys are very disciplined. Very good people. Wale ndugu zetu kukuja akikuonyesha Mungu unaona angalia mpaka unaona Mungu ajabu nisifike hapa. Mali hawa ndugu walifika hawa. Sema amen. Wanajaribu kukaa kwa class, aikaliki wanakalia sambasa hapa upande. Hawakai. Paka wakapewa ruhusa waende. Walipigwa vizuri. Nakumbuka hizo siku. Hizo ni 1984. Haki walikuwa wanapiga watu. Sema amen. Sasa sisi tumesamewa. Hakuna kinonda. Lakini tuko discipline. Sema amen. Tulipoona wamesema imepigwa kengele ya kwenda nyumbani saa 11. Mbio ile ilikuwa huko. Halafu kufika njiani. Tunaambiana bwana. Wana bwana. Wale wajamaa wa kusamewa. Sisi tulisamewa. Sasa tukoona tofauti ya kusamewa na kutosamewa. Sema amen. Hebu soma maandiko Zaburi 32:1. Inasema nini? Hebu soma hapo. Heri wao. Heri wao. Afadhali wao. Afadhali wewe. Wewe ni heri kama umesamewa. Praise the name of the Lord. I want to see you there forgiveness. 2 mstari wa kwanza inasema heri aliyesamehewa dhambi. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Na kusitiriwa makosa, kusitiriwa ni kufunikwa. Sema amen. Unajua sisi kwa hiyo shule tulisifanywa nini? Tulisamehewa dhambi. Sio kwamba hatukufanya. Hiyo dhambi tulifanya lakini tulisamehewa na ikasitiriwa, ni kufunikwa. Sio kwamba haikufanyika. The sin is there but it is covered. I want to talk to somebody here. Somebody say amen. It is covered. Listen, the sins that Jesus Christ forgive you is not that you did not sin. You sinned, but he forgive you and covered those sins. He covered. He took the responsibility. Sema amen. Yesu alichukua hiyo makosa. Alibeba mwenyewe. Sio kwamba hukufanya. Na maandiko yanasema heri kwa njia nyingine ni furaha. Wana furaha. Sema amen. Wakale wanasema boy. Yaani wana furaha. Wana furaha. Listen. Wakati umesamewa dhambi, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna furaha iliyo kama hiyo. Sema amen. Mtu akwambie ile dhambi ulifanya tumeona ni ukweli, lakini koti imekusamehe na utafuatwa tena. Hizo dhambi
haitafanya kazi tena, haitakuhold. Sema amen. Because the what we call the consequence of sin, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mimi nataka mjue mshahara ya dhambi ni mauti, na gharama ya Mungu ya bure kwetu ni msamaha. Ukisamewa, hebu sema amen. Ukisamewa ndugu yangu, kuna vitu utapata kwa sababu ya msamaha, sio kwa sababu ya uzuri wako. Kuna gari utaendesha sio kwa sababu unafaa, lakini kwa sababu ya msamaha. Kuna nyumba utajenga sio kwa sababu wewe kuna kitu nzuri umefanya, lakini kwa sababu umesamehewa. Hebu sema amen. I wish ningekuwa naongea na mtu kwa hii kanisa. Sema amen. Nguvu ya msamaha ukisamehewa. Haleluya. Kuna furaha ya ajabu. Heri wao ambaye Bwana amewasamehe makosa yao na kusitiri dhambi zao. Praise be the name of the Lord. Ambaye Bwana wahesabii tena. Mstari wa pili. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Heri mtu ambaye Bwana amhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila, ambaye rohoni mwake ana uongo. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Unasikia? Kama heri mtu ambaye Bwana akuhesabia makosa, yaani aliwacha kukuhesabia makosa. Unajua ninashangaga watu wakimwambia mtu mwenye ameokolewa kwamba nikiomba hivi, unataka uanze kuzoea. Ati naona laana ya mama yako, laana ya nyanya yako. Ukikuwa na kanisa kama hiyo watu hatawahi kupona. If we preach those kind of rhetorics, those kind of, praise the Lord, ancestral histories, unalete fables, vitu maajabu ya zamani, kumwambia fulani, amwezi pona kwa sababu babu yenu aliua punda ya wenyewe. Sema amen. Lakini maandiko hapa inasema heri wao waliosamehewa makosa yao. Ndio maana yake Yesu alipona yule mtu mwenye kupoza mwili, kitu ya kwanza angeambia nini? Angemwambia umeponywa. Lakini hakusema umeponywa, alisema umesamehewa dhambi. Hauwezi pona bila kusamehewa. You will never succeed without forgiveness. May God forgive you today. The happiness of a man is in forgiveness. The success of a person is in forgiveness. If God forgives you from heaven, somebody say amen. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Munaonaga wale watu rais anawasamehe kila mwaka. Inaitwa nini? Pardon. Yeah? Ati? Presidential what? Pardon. Rais anatangaza kwamba sherehe yetu ya leo tunamwachilia mtu, watu kadhaa wa makosa ambayo wamebakisha miaka fulani kotini. Walikuwa wamebakisha miaka 3, rais anasema kutoka miaka 3 waende nyumbani. Sema amen. Na barua imetangazwa na umeona imeingiana. Unaona mtu anaenda kwa ofisi ya Majesty, aende tena kama mapuzo, hata kama bado ako na nguo, anaenda huko anamwambia my friend, I'm among those who have been released from this place. I want to go home now. Can you get me my clothes? Lete kitambulisho yangu na nguo yangu. Unajua jela ni mbaya, ukifika huko unatoa leo nguo yako ya nyumbani. Kumaanisha unapoteza identity, unapoteza haki yako ya uraia ya nchi. So wakati hauna msamaha kwa Mungu, kuna vitu hauna. Kuna vitu ulinyang'anywa. Kuna haki yako ulinyang'anywa. Kuna mavazi yako ya kiroho ulinyang'anywa. Kuna baraka zako umenyang'anywa. Na kuna mahali umefungiwa. Unajua kwa watu wengi saizi hapa tunapokaa hapa, mnaona watu wenye wako kwa jela ni wahalifu na wamefungwa. Unaweza kuwa hapa lakini uko kwa jela ya hapa. Umefungwa rohoni. Sema amen. Kwa sababu kati ya wewe sahi, wewe ambao unakula cabbage lunch ama 1 meal kwa siku, sema amen, 1 meal kwa siku, viatu ni hiyo ni slippers na ni viatu, nguo ni hiyo mpea moja, ni ya kulala, ni ya kuamka na kuendea, hiyo ndio kila kitu. Yaani wewe ni maskini hapa nje. Hakuna tofauti wewe na mtu mwenye ako jela. Sema amen. Hakuna kitu unapata.
Radio yako ni simu, mulika mwizi ni radio, ni taarifa yako, ni kila kitu, ni tochi. Sema amen. Ni tochi kila kitu. Sema amen. Nataka nikuambie leo, ukisamewa ya ukweli, if God forgives you, real forgiveness, I promise you. Somebody say amen. Somebody say amen. Unajua, wacha niambie leo, kuna majela safi. Unajua jela za Kenya ni ya kunguni. Lakini enda kama nchi ambazo zimeendelea kama Sweden. Yaani unafungwa jela, kuna swimming pool, kuna TV yako, kuna kompyuta yako. Ile kitu tunaitwa ni ile tu ya kuwekwa sehemu moja, sio. Unaona? Hii manyumba tunaishi hapa saa hii, nyinyi wengi mnatoka kwa jela saa hii tunapoongea. Lakini huko sio, uende huko uone, unafikiria ni jela. Unakuta ati hapa ni prison. Mtu amefaa tu, kitu inasumbua tu hiyo mtu peke yake. Ni kwamba hawezi ona nyumbani, ana freedom ya kutembea, na manguo anafaa ni kala moja kila siku na kukaa sehemu moja. Lakini shida nyingine, hapana, kuna maji. Wewe umewahi kuogelea swimming pool juice? Hata uruke naye mwaka. Hakuna? Praise the Lord. Labda maji kubebe tu kwa mtoni ndio ujaribu. Lakini ati swimming pool ya bure, hatuna nafasi. Sema amen. Lakini huko jela za ng'ambo ni jela mzuri, lakini sasa mtu anasikia tu. Lakini siku ile anaambiwa kesi yako imeisha, umesamewa na hii kesi imeisha, alafu mtu atoke huko. Tunaimbaka kwa Kikalenjin, eri wao ambaye Bwana amasamehe. Bye bye njegige nyochiga, bye bye njegige nyochiga, bye bye njegige nyochiga, na mundu ngereba. Eri walio, sijui kuimba kwa Kiswahili. Eri wao walio samewa, eri wao walio samewa, eri wao walio samewa, maana watamwona Bwana. They will see God. Somebody say amen. Hallelujah. If God forgives you, I want to tell you, the happiness of forgiveness. You walk around, you march around majestically. Nobody doubts you. You have no fear. Sema amen. Unajua, mwe kuona watoto wakifanya makosa, waambie tu, leo kwa hii nyumba hakuna kulala mpaka museme mwenye amekula shukari. Na ni watoto wadogo. Amen. Na labda wote wamekula, anakimwambia mwingine, tuseme Bwana tutakuisha. Na hawana furaha. Kama wanachezaka kelele mingi, utasikia siku hakuna kelele. Wana huzuni sana. Na ni shukari tu ndio natufanyia. Na huyu hataki kustaki huyu mwingine kwa sababu hata amefanya nini? Wanachomana tu, na hata anachomwa. Tulikula sisi wote. Halafu akaniambiwa, amusemi. Praise the Lord. Wote wanasema safari moja, kakia tulikula. Naambiwa okay, kwa sababu mmesema mmesamewa, sitawapiga tena. Na kiboko inatupwa nje hivi. Kiboko ikitupwa nje. Hey! Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. They become very happy. Imagine kwa watoto wadogo furaha ina hiyo. Nataka nikuambie ukiwa mtu mzima, ukisamewa ya ukweli, kuna vitu hautashughulikia. Sema amen. Kuna mbegu hautatolewa, kuna sacrifice hautatoa ili ukatwe kwa laana ya baba yako. Let me tell you, you have to get forgiveness personally. I'm telling you. Usikubaliane kwenda kusumbuliwa kila siku, lete ng'ombe ya kukata ilana, lete ng'ombe ya kukata ilana. Ni lazima uone tabia yako mwenyewe. Maandiko inasema kwa Proverbs 4:23, kasi ya mwana inasema what? Keep your heart. Linda moyo wako kuliko nini? Kuliko vyote uvilindavyo. Sema amen. Keep your heart more than anything else. Inasema hivi, linda moyo wako. Linda moyo wako kuliko yote, kila vyote ulindayo. Maana ndiko zitokako. Hapo ndipo chemichemi ya maisha yako inatoka. Chemichemi ya maisha inamaanisha nini? The source, the fountain of your life. Usipolinda moyo wako, uruhusu vitu chafu, kuna vitu zitatoka kwako mwenyewe ambaye haitoki kwa mababu. Unataka kuambia mimi mtu analaaniwa akuwe msharati? Sema amen. Huyu mzee siku nyingine alikuwa anarekebisha kijana yake kwa ofisi yangu. Na nikapenda huyu mzee kuliko siku zote ambaye nimempenda.
Na akaambia kijana yake, kama usikii maneno bishop anaongea hapa, wewe ni mtu ya kupotea. Hii mzee ni mkali. Praise the Lord. Hiyo binti yake alikuwa anatafsiri leo mali hapa, alikuwa anatoa ushuhuda. You have a good father. You have a real father. You have a true father. Praise the Lord. Alienda akamwambia kijana yake, kama usikii maneno ambayo inafundishwa kwa hii kanisa, kama usikii, sema amen. Sababu acha niwaambie, tatizo ambayo tuko naye nyingi, tatizo sio kwamba msamaha haipo, iko, lakini hauko tayari we mwenyewe kushughulikia nafsi yako. Sema amen. Na maandiko yanasema nini? Jeremiah 17:10 inasema, mimi Bwana uchunguza moyo ili kumpa kila mtu kadri ya njia zake. Hauwezi pewa kitu zaidi ya ile kitu unastahili. Hauwezi pata gari na ufai gari. Sema amen. Na usidanganye watu wanaweza hubiri Biblia na dhambi. Watu wanaweza kuwa bishop akiwa na dhambi. Haujaona? Haujaona bishop analala na bibi ya mwingine? Haujasikia bishop? Hamukuona jana kwa Facebook? Pastor amepeleka amesambaza stima kwa jirani. Electricity. Sema amen. Na alilimwa vizuri huko Kericho. Mahali tulikuwa tunatoka. Hata pastor ameenda kuunganisha stima ya jirani. Na akakata CCTV. Alipigwa vizuri, nguo yote uchi. Assistant pastor alishughulikiwa. Na mimi nashangaa na watu kama wako kanisani. Sema amen. Unahubiri. What do you preach? Sema amen. Listen. The condition, hali ya moyo wako, kiwango ya msamaha yako itakuweka nafasi yako. Yesu akamwambia mtu, umesamehewa. Kitu ya kwanza ndiyo. Utajua baraka za watu kulingana na kiwango ambayo wamesamehewa. Msamaha wako itaonyesha kiwango za baraka utakazopata. Huwezi pata baraka ya watu ambao wamesamehewa ya ukweli na hujasamehewa vizuri. Praise the Lord. Being a bishop does not stop you from sinning. Titles will not hold you from sinning. Those are the things watu wametengeneza hapa duniani. Kuitiita majina, kuvaa hizi mavazi. Hizi ni mavazi ya kujificha naye ndani. Hizi mavazi ya kitu nyeupe hapa, sijui magwanda, ni ya kujificha ndio wanadamu waone we ni Mungu. Lakini Mungu aonagi mavazi, anaona ndani ya moyo. So usishangae wakati vitu zinapeana unarukwa. Hata ukienda sherehe bure, watu wanamwagiwa nyama, kufika kwako wanaweka mifupa 3 kubwa kubwa na sukuma. Unasema hii ndio unaita mfanyikazi, mnafanya kazi namna gani hapa? Hii ni vitu gani mmeniwekea? Anakuambia okay, wacha tukubadilishe, na anaenda 15 minutes. Anahakikisha umemaliza kukula ndio anafika. Anakuta unanao mkono, anakuambia nilikuwa ninakuja kukuletea ile vitu. Unaambia shindwe kabisa. Umengojea nishibe ndio unakuja. Sabana, kila kitu inakuchagua. Wacha nikwambie leo. Usiposamewa ya ukweli, hata waya kwa fence itangojea. Saa ile umenunua koti na nio peke yake, unasikia hapa mgongo batangika kanga. Unakuta koti yote imeisha na ulikuwa unaenda safari na ishoneki. Na wewe unasema ati ni ajali. Hakuna ajali kwa Mkristo, hakuna nini ajali. Nimejua kwa huko kwa wakale ndani masufuria yao inakunywa chai. Unasikia mama anamwambia kiblanga, hizo chai la kwa nimengo tarasa sufuria. Yaani kuna sufuria inakunywa chai. Enda ona chai isukunyiwe na sufuria. Sufuria itamaliza chai. Nilikuwa nasiangaa na hii sufuria inakunywa chai. Iko kwa wakale. Ndio ujue iko laana. Atienda ona chai. Sufuria isimalize. Yaani tunyang'anye sufuria mapema kabla hajafanya nini? Sababu atakunywa. Anaweza kunywa kwota. Sijui iko kwa makabila zingine, lakini kwetu iko shida. Sufuria ni wabaya. Sema amen. Kila kitu is against you. Na alafu tunaona na kama ni kitu rahisi. Mimi nataka niseme leo kwa hii kanisa mbele ya Mungu. Baba, kama kuna bali kunaona makosa ndani yangu, sidi kunisamehe. Nisamehe Mungu wangu. Ninatubu Mungu wangu kama kuna kitu, kwa sababu haitokani na watu, inatokana na mimi. Sema amen. Makosa na taabu zangu haitokani na watu. Before I point fingers to others, kabla sijanyosha kidole mtu, mimi niko na shida, kwa sababu vidole 3 zinaniangalia.
zinaniambia wewe bishop, wewe ndio uko na shida. Ungekuwa umefanikiwa, watoto wako wangekuwa wameenda ng'ambo, lakini bado uko na shida. Tubu mwenyewe. Yule mwingine ako nje yako sio mbaya sana, wewe ndio mbaya zaidi. 3 vidole 3 inasema wewe, you are bad. Sema amen. I want to tell you, if you get forgiveness, ukisamewa leo hii, usamewe ya ukweli, kuna vitu zitaanza kufanyika. Sema amen. Utasikia mtoto wako mmoja ameitwa mahali fulani. Sema amen. Unajua, let me tell you, there are some people, unasumbuliwa na kila kitu na unafikiria sana, na shetani amedesign watu kufikiria sana kuhusu vile watu ni wabaya nje. Have you ever asked yourself, ulitoka wapi? Ulitoka kwa watu na uko na watu, kumaanisha hata wewe ni mbaya kabla hujaanza kufikiria ubaya watu. Tengeneza moyo wako. Maandiko inasema kwa Proverbs 16, Methali 16:1, kazi ya mwanadamu, maandalizi ya moyo ni kazi ya mwanadamu. Kuandaa moyo ni kazi yako. Ni wewe ndio unatengeneza moyo wako. Ni wewe ndio unatoa matusi. Ni wewe ndio unatoa hasira. Ni wewe ndio lazima ubadilishe lugha ya kuongea. Ni wewe ndio lazima ubadilishe attitude yako. Mtazamo yako, attitude yako. Unaweza jifungia mlango. Sema amen. Kwa attitude yako tu. Praise the Lord. Reverend wangu moja alipewa zawadi ya viatu na mtu kanisani. Akashika tu na akasema, na hata hajajua mwenye alileta, hajaenda mbali. Akashika tu, sasa hii ni nini ananiletea plastic? Viatu ya plastic na amepewa ya bure. Mimi nikamwita nikaambiwa, kwa Kikuyu anasema ukipewa mbuzi zawadi usiangalie kama iko na meno. Chukua, utajulia mbele na unyamaze. Sasa wewe umevinya unaangalia kama iko na meno. Huyu alisikia, akaenda kufika nje, akaambia rafiki zake, nimeletea fulani viatu na ameongea vibaya sana. Mimi kwa maisha yangu hata wahi kushika shilingi yangu. Na ni mtu wako na hela, hakuwahi kusaidiwa tena. Unajua, acha niwaambie leo, unaweza pendwa na watu, lakini kila mtu wako hapa. Sema amen. Umesikia kwa Kiswahili, nyani aichekelei kundule ya mwenzake. Sababu nyani wengine wanakuwa hapa nyuma blue, wengine ni red. Na akiangalia ya mwenzake anamwambia kile anionu, hata yeye mwenyewe uko anaambiwa na wewe na yani, praise the Lord. Unapocheka juu ya mwingine kwamba hako na hii kasoro, uko na kasoro ambayo zinazuia maisha yako. Why are you so focused? Why are you so easy to rebuke others? Why you think that you are so better to correct somebody else? Take time. Take time. Because I know the day God will forgive you, you will succeed. I repeat again. If God forgives you today, if heaven vindicates you, if heaven declare your innocence, bingu ikitangaza hauna makosa, hata nani afanye nini? Sema amen. Praise the Lord. Tulitangazwa na headmaster anaitwa Arab Sambu uko Langwe, na akasema vijana 7 nimewasamehe wale walikiri. Hey, na ndiye headmaster mwenyewe. Madam alipopata sisi akatumbia, kumbe mlikula karate yanyu. Tukaambia tulikula na tumesamewa. Na ndiye headmaster mwenyewe. Wewe unasema nini hapa? Haraka nyoyuiga. Don't repeat. Sema amen. Mnasikia? Lakini jamani, ukisamewa ni faida. Ukisamewa ni nini? Ni faida. There is power in forgiveness. Either being forgiven by fellow human being, by the government, by the authorities, or by heaven, by God himself. If you are forgiven, you are a peaceful person. You are a man of joy. You will celebrate. Let me repeat. This year we are going. We are not going with sins. We are going there forgiven. Tunaingia 2026 na msamaha katika jina la Yesu. Naingia 26 na msamaha yote kwa jina la Yesu Kristo, nikiwa nimesamehewa. Glory be to God. Praise the Lord. Mimi nataka nimalize. Soma Psalms 103 Psalms 103 verse number 3. Ama kuanzia 1. Zaburi 103 kuanzia 1 inasema, nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ya 3 inasema anaye akusamehe maovu yako yote, anaye maovu yako yote, akuponya magonjwa na yako anakuponya yote. kwa magonjwa yako yote. Unaona, inaanza na msamaha. Inasema nafsi yangu mshukuru Bwana anayekusamehe. Anayekufanya nini? Anayekusamehe kwa maovu yako yote na anayekuponya kwa magonjwa zako zote. So inaanza na msamaha. Huwezi pona kama hujasamehewa. Nikwambie leo ukweli, kama usiposamehewa na Mungu, no matter what you do, no matter how much you serve, no matter how much you preach, forgiveness is medicine. Forgiveness is relief. Forgiveness is breakthrough. Forgiveness is prosperity. Forgiveness is your success. Forgiveness is everything that you need. Among many things that you are looking for, look for forgiveness. Ask God to forgive you. Kama akikusamehe, sema amen. Kama mwanadamu akikusamehe unajisikia, na mbingu ikikusamehe, mbingu ikikusamehe, makosa ya nyanya yako haina nguvu. Mungu akikusamehe, laana ya babu yako haina nguvu. Mungu akikusamehe, majirani laana zao haifanyi kazi. Sema amen. If heaven vindicates you, that's why it says, if God is for us, who can be against us? If God be on our side, who can do any harm against us? Praise be the name of the Lord. The Lord God who healed thee. It is in the Exodus chapter 15:26, which says, if you obey the voice of the Lord, as we close, Exodus 15:26. Exodus, Kutoka 15:26. Soma hiyo tu tumalize. Ukitii Bwana, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana. Usikize kwa nini? Kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Yaliyoelekea mbele zake. Na kutega masikio usikie maagizo yake. Utega masikio kabisa usikie Mungu anasema nini. Na kuzishika amri zake. Na kuzisikia amri zake. Mimi sitatia juu. Sasa Mungu anasema mimi sasa sitatia juu yenu maradhi yoyote, magonjwa yote niliyowatia wa Misri, ambaye ni wa Misri, niliyowapatia wa Misri. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana, inasema kwa Kiingereza, I am the Lord who healed thee. I am the Lord thy God who healed thee. I am healing you. Somebody say amen. I am healing you. May God heal you today. The Bible says if you hearken to his voice, Exodus 23:25. It says what? Or 23:23. Exodus 23:23 inasema hivi, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanani na Mhivu na Myebusi, nami nitawakatalia mbali. 24 inasema, usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Uache kabisa vitu ya shetani. 25 inaendelea kusema, nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu, and you will serve the Lord thy God. Naye atakubarikia chakula chako. Atakubarikia nini? Chakula chako na maji yako. Nami Mungu nitakuondolea ugonjwa. Nitakuondolea magonjwa. Wacha niwaambie. Sema amen. Mnajua ugonjwa inapatikana kwa nini? Kwa chakula. Amen. Kuna ugonjwa wa maziwa. Kuna ugonjwa wa nyama inaitwa gout. Kuna ugonjwa wa cabbage. Kuna ugonjwa wa sukuma ya ulcers. Kuna ugonjwa wa maragwe, heartburn. Sema amen. Hakuna kitu haina ugonjwa. Sijui tunaelewana? Kuna ugonjwa ya maembe. Ukikula maembe ile chafu typhoid inakushika. Yaani kila kitu iko na ugonjwa. Kuna ugonjwa wa maji. Iko ndani ya maji. Sema amen. Ndio ukifika hospitali unaambiwa enda ujisaidie na ulete.
wanapima uchafu, wanapima vitu nyingi, sababu inatoka na uchafu. Lakini Mungu amesema hapa, kama utamtumikia Mungu na kumtii, nitakuondolea nitabariki maji yako. Sema amen. I pray today God will bless the water in your house in the name of Jesus. May God bless everything in your house in the name of Jesus Christ. I want to pray today. Somebody say amen. I pray for you today. I wish I was talking to somebody. Unajua kuna watu wako na roho mbaya kwa hii kanisa ambaye hata ukiongea wanasidi kufunga Roho Mtakatifu. Na sema amen. Amen. Nasema inabariki mtu. Nabarikia chakula chako. Sema amen. Amen. Food that you will set on your table, it will not bring evil into your body. Milk that you will drink, it will not bring evil into your body. Maji utakunywa haitaleta shida ndani ya tumbo yako. Chochote utakula kimebarikiwa. Sema ndio. Sema ndio. Wakati utamtumikia Mungu. Hamjawahi kujua Mungu anaponya mpaka maji. Mpaka maji. Hautakula tena badala. Ukikunywa maji mingi unaanza kuponywa kwa ajili ya Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Piga Yesu makofi kama unampigia vizuri. And you will serve the Lord thy God. And the Lord will bless you. The Lord will take out the diseases from Egypt. And the Lord will bless your water. The Lord will bless the food that you will eat. You will never get miscarriage. You will never miscarry. And you will never die sudden death. Can you read? Finish that part, 25. What does the Bible say? It says, Mungu wenu naye atakibariki chakula chako. Atabariki chakula chako. Na maji yako. Na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa. Nitakuondolea magonjwa. Magonjwa Mungu ndiye ataondoa. Hakuna dawa inaondoa. Hakuna panadol inaondoa. Mungu ataondoa mwenyewe. Ataondoa. Ataondoa mwenyewe. Oh, Continue. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Hakutakuwa na miscarriage. Wala aliyetasa. Na aliyetasa. Hizo vitu yote inatokana na dhambi fulani. Inatokana na dhambi ya kutosamewa. Dhambi na miscarriage kuna makosa mahali fulani. Something is wrong somewhere. But today the Spirit of the Lord, for those who are following us, for those who are listening, the Spirit of the Lord will address them. God will address them today. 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 Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku yako nitatimiza. You will not, I promise somebody who is standing in this altar today, you will not die before your time. Kama uko na 65, bado uko na 40, ndio uko 105. Hallelujah. Amen. Kama uko na 50, bado uko na 55, ndio ufikishe 105. Listen. Niliposoma maandiko nikajua hakuna ugonjwa inaua. Biblia haijasema ugonjwa inaua watu, imesema dhambi ndio inaua. Ebu soma Korinto wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 54. Na msikae chini. Inasema uchungu ya kifo ni nini? Inasema hivi, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imeshindwa, imewezwa na kushinda. 56 peke yake. Lakini Mungu na ushukuriwe. 56 peke yake. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu wa mauti ni dhambi. Na nguvu za dhambi ni torati. Kumaanisha uchungu wa mauti ni dhambi. The stink of death is sin. When you sin, you die. When you sin, you die. So it doesn't care today. There is a place in your body you are feeling pain. It will not kill you. It is sin that will kill you. Tell your neighbor, it is not disease that kills it. It is not sickness that kills. So ugonjwa inaua. Ni nini?
Ambia jirani yako ni nini? Praise the Lord. Sema tu dhambi ndio inaua. Usimwambie dhambi itakuwa. Sema tu dhambi inaua. Unajua kuna mwingine anaweza geukia mwenzake anamwambia dhambi itakuwa. Usimfanye. Unasema tu dhambi inaua. Sema amen. Kuna watu wanasemaga, nilishukuru Maisara alikuwa ananiambia juzi, kuna pastor mmoja alikuwa naye mahali fulani alikufa. Nikamwambia na kweli ni mtumishi wa Mungu alimlaani. Labda sio mtumishi wa Mungu alimlaani, labda alikuwa naye na dhambi fulani. Sababu ukilaaniwa na mtumishi wa Mungu, msiogope. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, sio Mungu. Sema amen. Nikisema nimelaani huyu na huyu sio mwenye dhambi, hawezi kufa. Hawezi kufa. Dhambi ndio inaua. Dhambi ndio inafanya nini? Inaua. Sema amen. Rudia tena, sema tu ukiangalia chini dhambi inaua, na usiambie jirani yako. Si atajua peke yake, kila mtu si amejua. Hallelujah. The stink of death is sin. The stink of death is sin, not HIV, not cancer, not anything. Listen people. Dhambi ya ngono inaletaka magonjwa yanaitwa sexual transmitted disease, because it is a sinful process that brings sin into your body. So don't tell me that you can just go na ati mtu anaanguka tu na anakufa peke yake. Hapana, chunguza vizuri. Yesu alichunguza huyu mtu akaona hii mtu si kuponywa, ni kusamewa. Huyu nikimsamea atabeba gondoro ataenda nyumbani. Akamwambia, my friend, nikikusamea, msamaha ita address magonjwa. Msamaha ni Panadol, msamaha ni quinine, msamaha ni antidote, msamaha ni shindano, msamaha ni dawa ya hii familia. Hiyo nyumba yetu ambayo watu wanapigana, msamaha ni dawa. Hallelujah. Hiyo watu wanakufa, msamaha. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwetu, ngaja tuna kitu lakini tumesamewa. Mimi nilitubu nikaambukiza ndugu zangu msamaha. Kwetu tumesamewa. Auja labda lakini ni ngumu kukufa kwetu. Hatukufaki. Unasikia tumepelekwa kwa hospitali ile ya kukufa. Watu wanakufa, tunarudishwa. Tunarudi nyumbani. Tunarudi kabisa, sababu dawa yetu ni msamaha. Mimi nikikuwa mgonjwa naambia Mungu tu nisamehe. Baba nisamehe. Lord forgive me. Lord have mercy on me. Lord have mercy. Nikisikia tu amesema nimekusamehe, najua hata kama bado uko uchungu hakuna. Hiyo nimesamehewa. Heri wao waliosamehewa. Heri wao waliosamehewa. Hallelujah. Glory to God. Thank you Jesus. Can you lift up your hands and celebrate Jesus? Makore lebebo shanta. Lere lebebo shanta. Thank you Lord. Thank you Jesus. I promise you today, everything about you, hiyo kazi yako imeharibika, dawa ni msamaha. Hiyo nyumba yenu iliyotawanyika, dawa ni msamaha. Watoto wako walioharibika, dawa ni msamaha. Mimi ndio ninasema, Mungu nisamehe. Samehe nyumba yangu, samehe watoto wangu, samehe ndugu zangu Mungu wangu, samehe hata gari yangu Mungu, samehe hata nguo zangu Mungu wangu, nisamehe hata chakula, samehe chakula ninayokula, samehe hata mpaka maji yangu, samehe kila kitu ile ndani ya nyumba yangu Mungu. Nisamehe Mungu wangu, samehe watoto wangu, samehe nyumba yangu Mungu, nisamehe Bwana, nisamehe baba yangu Mungu wangu, nisamehe. Nimepooza, nimelala chini, kazi zangu zimelala, biashara yangu imelala, huduma yangu imeenda chini. Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana. Baba umesema heri waliosamehewa, nisamehe Bwana. Roni ni salama, rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, rohoni ni salama, rohoni
salama we, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama, salama Haleluya. Ninapatia leo kila mtu nafasi yake. Sijui kama kuna mtu unasikia hapa, yani unasikia kusamewa ya ukweli na Mungu. Mungu akusamee kabisa ukweli. Kama huko na mtu aina hiyo, utakuja mwenyewe mbele, upige magoti kwenye madhabahu, mwambie Mungu akusamee. Personal. Hiyo ni inaitwa personal encounter. Ni ya binafsi. Sitaki nimwombee mtu, sijui sitakuombea sababu sijui unapitia nini. Lakini ujue tu eri waliosamewa makosa. Ukisamewa kuna vitu zitafunguka kwa nyumba yako, kwa watoto wako. Fanya mwenyewe tu uamuzi kwa jina la Yesu Kristo. Baba Jehova, ajua na saminyo etabka Jehova. Yoyuanga. Ambia Mungu sio bure napitia hii maisha. Sio bure napitia mambo magumu. Sio bure njia zangu zimefungwa. Sio bure Baba sifanikiwi. Sio bure niko na magonjwa. Sio bure watoto wangu wameharibika. Sio bure nyumba yangu haikai vizuri. Sio bure ninateseka kila wakati. Sio bure Mungu wangu sifanikiwi kimaisha, sifanikiwi kifedha, sifanikiwi kibiashara, sifanikiwi kindoa, sifanikiwi kikazi. Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Yoyuanga tuwe Mungu, yoyuanga tuwe Mungu, yoyuanga tuwe Jehova. Baba nisamehe Mungu, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Mungu, nisamehe Bwana, nisamehe Baba, nisamehe Mungu wangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Mungu wangu, nisamehe, nisamehe Mungu wangu, nisamehe nyumba yangu, nisamehe watoto wangu Bwana, nisamehe mke wangu na watoto wangu, nisamehe Baba kazi ya mikono yangu, nisamehe Mungu, nisamehe Baba, nisamehe mimi mwenyewe, nimekosea wengine, nimekosea watumishi, nimekosea Baba kanisa lako, nimekosea watoto wako, nimemuumiza mtu fulani Baba. Baba nisamehe leo Mungu, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana, nisamehe Mungu wangu. Nisamehe Mungu, nisamehe Jehova. Forgive me Lord, forgive me Lord, forgive me King of Glory. It's not in Ulukupreya Makasia. Lord, whatever it happens to me Lord, they don't just happen, oh Lord, for no reason. Everything that happens to my house, there is a reason behind why my children are suffering. There is a reason why I'm stammering. There is a reason why I'm staggering, why I'm stranded. There is a reason, my Father, why I'm not succeeding, because I've sinned. Forgive me, Lord. If you forgive me, I will be blessed. Blessed is a man whom the Lord does not impute iniquity. Father, forgive me. Father, forgive me. Father, forgive me. Father, forgive me. Forgive my generation. Forgive my children. Forgive my house. Forgive me, King of Glory. Forgive me, Lord. I have decided to repent. I confess my sins. Oh, Lord God, forgive me. Forgive my family. Forgive my children. Forgive everyone in my house. Forgive everybody in my house. Forgive everything in my house. Forgive, including even the waters. Including the food I'm eating. Including everything. Father, forgive me. I will have succeeded. The doors will have been opened to me. I will have gone far. But because I've sinned against you, Lord, forgive me. Lord, forgive me. Forgive me, my Master. Forgive me, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord. Sema ukiwa tu mahali huko. Sema Baba, nisamehe. Nimejioji sasa
na nimejua kuna sababu ya mimi kutofanikiwa na kutoshinda katika vita. Kuna sababu mimi sifanikiwi, mimi sipati maisha mazuri, sina furaha, sina amani hapa na nyumbani. Nisamehe, nisamehe. Nimejua leo nikisamewa nitakuwa heri, nitakuwa na furaha, nitapona mimi na kazi yangu, mimi na nyumba yangu. Nisamehe Mungu kwa jina la Yesu. Father, I pray for this congregation. It is almost all of us, Father, that we have bowed before you, Lord, that we kneel down in your presence to ask you, Lord, for forgiveness. Father, on behalf of this congregation, I repent again. And I thank you for forgiving us, oh Lord. Lord, my Father, we are going to enjoy the fruits of forgiveness. Tutashufurahia matunda ya msamaha kwa sababu umetusamehe. Asante Mungu wangu kwa sababu tumeponywa, mili zetu zimeponywa, nyumba zetu zimeponywa, watoto wetu wameponywa. Baba, ni asante. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Hebu mtu aseme amina.